Unanigela angu nige. Kwanza mwanangu. Unanigela wewe mwanangu wewe tumetoka mbali mimi na wewe. Wewe mwenyewe unajua mimi na wewe tumetoka mbali. Sasa unanipiga mimi. Unanigela angu nige. Ngoja. Unanigela angu nige. Kwa mwanangu sio sahihi. Hela ya mwanaume hailiwi. Wewe kazi tumefanya wote. Kwa mimi mwanamke sasa unanigela angu nige. Nguo mwanangu mbele za watu. Unaniaibisha mimi. Na mdai nani? Ananiaibisha mimi kwa kunishika shati mimi na rafiki yangu tumetoka tumbo moja. Ile shida. No hiyo. Na mimi ndo namdai. Uona niambia nimwachie. Wewe ni gera. Ni gera. Mimi kijoni nisikilize. Mzee nina hasira hela ina miezi 6. Baba. Wewe ndo kitu gani? Kijoni mzuri kama huyu mpiga vibao ataumia bure. Some boy. Some boy. Unamdai shingapi? Namdai jero. Jero? Ndio. Ina miezi 6 hataki kunigea. Jero langu. Unajamaliza kusikiliza maongezi ya mtu mzima. Mtu mzima dawa. Imekutosha hiyo? Mimi namdai jero. Hapa chenji yako 9500. Hii? Nini? Hii? Oh, hiyo imekutosha? Bora kubwa. Kubwa? Ongeza leo. Shida hilo. Nini basi? Nini? Kwani mzee wangu mimi kukusifia ndio imekuwa tatizo? Nashukuru. Yaani sasa hivi nikikuona nitakuwa nakudai ili wajitokeze wazee kama hao. Na wewe chukua hii. Hii ni chukua ya nini mimi? Hiyo yako hiyo. Yangu kivipi? Hiyo yako. Yangu nimekupa. Sasa mimi nimekuomba hela. Mimi nimekuambia na shida hela mzee wangu. Shida nini jamani? Wewe mtu kakusaidia, hana huruma mzee wa watu. Naomba msaada saa ngapi babangu samani? Nina huruma. Nasaidia vijana kama nyinyi. Nani? Kijana gani amekuomba msaidie? Kijana unamwa sikala yako mzee wa samani. Hapana, hiyo mimi nimekulipia deni. Umeshalipiwa. Na hiyo hela mimi nakupa. Sasa mimi basi sika mimi nitakulipa yako na nani? Nakulipa hela. Wewe mimi sikupi simrudishie hela. Hela nishapewa tena na zaidi. Alafu nirudi. Ukitaka nyingine sema. Ukitaka nyingine na sema. Bana mzee, sabari ngoja. Chukua hela yako bana. Mimi sina shida hela. Sija kuambia. Kwanza deni lenyewe mimi namlipa sasa hivi. Sikia sasa mimi wewe huyu nishamlipia. Na hela nishampa. Ninachotaka kufanya sasa hivi hapa niongee na vitu fulani kule. Huyu mimi naenda naye kidogo. Wapi? Unaenda na mimi wapi? Naenda naye. Mimi ushamalizia. Unataka ulipeke wapi? Mimi unataka ulipeke wapi? Kwa sababu hili deni unataka ulipeke wapi mtoto wangu? Wewe mbona deni langu ulikuwa unataka kunilipa? Nenda naye. Ngoja kwanza. Mimi nataka nilipeke wapi mimi? Wewe mzee unataka unipeke wapi? Nishalipia. Ngoja kwanza. Wewe rusu, eti rusu samani. Na wewe mzee samani. Nendeni. Sawa. Kwa nini umefuata nini mkolo sasa mzee? Ulipata nini? Wewe mimi si nimekulipia vizuri tu. Kwa hiyo kama umenilipia ndio unataka unifanye nini kumbe wapi? Nikufanye nini nini? Sasa uji kinachotokea tu mzee tu basi. Kwa hiyo umeza sasa sikiza mzee. Rusu wewe. Na usiulize chochote bwana. Mambo madogo kama wanasema ukila cha mwenzio. Na chako uliwe. Kwa unajua what is next. Thank you baby. Penda. It's time to smoke.